akachoka akienda Yeriko. Alipokuwa njiani akakutana na wanyang'anyi, wakampiga sana, wakamnyang'anya nazo mali, wakamuacha pale amelala kama mfu. Mara kuhani kapita ile barabara, akamuona mgonjwa amelala kando. Mlawi mmoja naye akapita kando, lakini Msamaria mmoja kamsaidia. Uenda umeshindwa kutoa msaada kwa wahitaji, na pengine umewadharau. Tafadhali usiwe kama huyo kuhani au kama Mlawi, onesha upendo hata kwa wengine. Uenda umeshindwa kutoa msaada kwa wahitaji, na pengine umewadharau. Tafadhali usiwe kama huyo kuhani au kama Mlawi, onesha upendo hata kwa wengine. Dunia hii yapita haraka na anasa zake. Kama usipokuwa na upendo utapotea. Ebu tusaidikane, tupendane kwa moyo wote. Pia tuwasaidie wenye mahitaji, kwani kwa kufanya hivyo twamkaribisha Mungu. Na mibaraka haitapungua majumbani mwetu. Tupendane, tujaliane, tukiwa wamoja. Mibaraka haitapungua majumbani mwetu. Wewe mpendwa, wenda umeshindwa kutoa msaada kwa wahitaji, na pengine umewadhara. Hivyo basi, usiwe kama huyo kuhani au kama Mlawi, onesha upendo hata kwa wengine. Wewe mpendwa anasema, wenda umeshindwa kutoa msaada kwa wahitaji, na pengine umewadhara. Na hivyo basi nasema sasa, usiwe kama huyo kuhani au kama Mlawi, onesha upendo hata kwa wengine.